mimi nilisikia gafra tu mlango umegongwa mlango ukagongwa kuangalia nikaona ni maskari mona walikwepo ni wengi karibu sibii gari tatu zimepaki hapo kwa barabara wame, wamebaka wamejihami na kama walikuwa mpaka picha zangu maana walipoingia tu wewe ndio tunataka sawa kanamndo abdurashid ndio akaniambia juu pigwa pingu za nyuma popigwa pingu za nyuma nkapelekwa kosthen kawa pale maredu zinaongeatumempata ndio huyo ni kweli kwelizilikuwa sawa nini masikia mkubwa mara huyo mtu apewe escort apelekwa mpaka na nini sikufahamu kitu maana hiyo nawe mangu likuwa ndio ameondoka maana para kuondoka ndiokaambia kijanago saa hii mona <tinyo> kapelekwa kapelekwa hapo mi nikakuwa na shangaa nimefanya kitu gani nini inaendelea nikapelekwa mara ikakuwa umtu Sawa, eh? si ifai. In hata mtutanouliza nipofikishwa pale station Minimum nishikia kaniambiaani wee sini alshababu ju na alshababu umetoka mafunzo wewe mafunzo ndio haya kaenda ndstria kwenda pale ndstria nikakuwa sasa nalalishwa pale mara natumiwa macid naitwa ofisi fulani tueeavle umeniuliza eh? maswali pale nimelelekea nimekuwa vipi kaniuliza interest yako kuingia uislamu ilikuwa ni nini

wala zitavutwa zitafunzwa vita zitafunzwa bunduki mi nimefunza kitabu ambacho ni quran na nikajifunza zaidi kuhusu mm, jinsi, ya, jinsi ya mafunzo ya dini ndio nimetoka kujifunza zaidi ya hapo hakuna kitu nachojua umona hakuna pali popote umeingia lshababu kuna mstuni pale umepelekwa nikamwambia mna eh, nyinyi ni serikali mna uwezo wa kufuatilia na, na mkitaka mi mwenyewe naweza wapeleka popote nishai kwenda kusomea popote nishai kanyanga mpaka niwarejeshe hapo aka naanasikiza anaenda mara anatumwa mwingine mama ma, kuojiwa ni huko huko nikapelekwwa Romande niliikotini nikakataa nikasema nikapelekwwa Romande nikakara Romande sasa hapo challenge zilikuja sasa maana nilipopelekwa mimi nilitarajia labda waislamu watanisaidia na mamangu akawa na picha yangu akakuwa maana baada ya kukaa mamangu kidogo na yeye pia alikuwa ameamua kugura nairobi aende nyumbani hiyo kazi yake nyumbani na pia kuangalia mashamba na nini mam, mambo ya ukulima iendeleknda kipaumbele ni ndio afuatilishe mambo ya ukulima Sawe, na nini bado hiyo biashara yake hiyo kijiji kijijiko karibu na pale kwetu alikuwa ashagura tayari amekwenda pale nyumbani Umona alipogura amekwenda tayari nafikiri hata aligura nikiwa ndani kugura kwake sasa ikawa yeye anatoka nyumbani anakuja akakuwa anaenda mpaka hiyo misikiti anasema bwana kuna kijana aitwa ameshikwa anaitwa Abdurashid na hivyo anamwambia sisi kijana mbona tumjui muone eh tumjui anahitajika bond ya kiasi cash bill ya kiasi wanaakuwa na maana anasema sisi tumjui huyu muone eh miskiti sitaweza kuitaja ni mskiti hmm. ambayo nakwa na swali kwa wingi najulikana na napeleka kipeleka ile picha namba bwana huyu mtu simjui kafikia kiwango nkamwambia mama wekaa nyumba kaa yote ile elmu ilinisaidia bado, bado dhiki faraja baada ya dhiki utapatikana faraja kidogo elimu ambaye nilikuwa nimeipata kwa madarasa ili ni pamoyo ah, si na sikugv navyosema nalamasabirin mamangu aya kujela elimu kwangu ilikuwa inanisaidia kidogo kamaambia mama sijishughulishe ifikia nataka kuuza kile kitu kwa usafiri wake kuja hakuna mtu alikuja kuniangalia zaidi ya mama wengine labda nifikishwe salamu na nini niliendelea kumwomba mungu na kilifika kipindi cha ramadhan alhamdulillah kwa ile elmu kidogo nilikuwa nimeipata huku huko wapi niliposafiri. nilianza kufanya darasa kidogo katika hiyo l 9 ukienda huko kuna nini kuna watu watukama all kubwa hivi

we wetu kwa hii rumu umeona kuseka kwa waislamu wote kama kuna mtu kitu anataka kufanya kuna kitu yote mpaka niulize mimi nimekuwa kama imam umeona na kuna tuna, tuna miswala yetu na nini kuna msikiti ile rumu tunakaa na hapo nest yake kulikuwa kwa msikiti umeona pia kwa hiyo msikiti nilikuwa ni tuna kulikuwa kijana mwingine alikuwa anaitwa kama mimi Abdurashid alikuwa pia kwa pale ndani kwa pia niyo, ni ustadhi amesoma soma ikawa pia kuna vitabu ile elimu yangu pia naiendelesha na nini na pia nikipata nafasi natoa darasa na nini na <coughs> watu wengi waliweza kupitia kupitia mimi walisilimu watu wengi sana watu wengi sana waliweza kusilimu kile ninavyotoa darasa na peana mfano wa baibu na nini na yasema leo kwa baibu yenye kwenye, kwenye, Qur'an watu walisilimu pale ndani alhamdulillah alhamdulillah watu walisilimu

sasa alivutiwa na ile baada ya magharibu ile najua katika kule ndani ukiwa romande <coughs> magharibu na nanini hakuna mtu anaruhusiwa kutoka nje. mlango mnafungiwa ndani kile kitu vyakula toa darasa, darasa kulingana ile elimu yangu ambayo nimeipata aliweza kskiliza zaidi pia akakuwa ananiuliza na niita ananiuliza maswali ya dini na mjibu kukakadiria ambaye najua na umeona akawa hata ile pale alikuwa amewekwa amegura amekaribia hadi sasa niko tunakaa pamoja pale sasa umeona chochote analetewa sasa ikawa na ananihusisha nami katika vitu vyake na nini sasa akaja pia akaja kuniuliza Kenya nilishikiwa nikamweleza kashibili yako ni ngapi ngamwambia sasa imepunguza ni kama mia

askari mwenye anahusika na kesi haji hakuna mtu wote ambaye anakuja pale umeona mi naenda pale namlilia namlilia nani namlilia judge naweza kuwalilia ananiambia tunafuatilia hata kuna siku nimerudishwa mpaka station nimeambiwa nenda station waambiwa kupatia report ule hiyo kesi yako wakuje na wewe umeona nikapewa askari mwingine akuja akasema huyu mtu alikuwa amesafiri lakini atakuja next time next time nikarudishwa tena romande

na walipoa nataka kunini lakini mi nilipopona na nikatoka niliweza kumsamea ule askari sikuweza kufuatilia maana watuamaaliambia utapotoka kuja kwa ofisi zetu milimani tufuatilie ke mlmaufatili siku yangu aliporudi vizuri si ile koti nikaenda sikuftililknd nika, nkamulilia nika tena jui kanishukishia kashbill mpaka Uh, nikampigia ule, ule, ule jamaa, nika mambia, nika paka kiasi fulani nkamwambia kashbiu aliweza kutumia ule askari wa jela aliweza kumtumia hiyo pesa na askari wa nini ka, kaenda kotini ka, nikatumiwa ile apil, ya kuitwa kotini tena mara ya pili sasa alikuwa amekuja amekua kachukua vitu zangu kanda nyumbani kijijini kama ni kufuru, ni kufuru wakati kati Nimerudi kijijini hakuna mskiti hakuna mislamu ijapo ni mimi melelea katika familia ambayo yakutokea mababu na babu na babu hakuna mtu ashaikuwa mislamu hakuna kitu ngumu baada ya mtu kusilimu umelelewa na tabia fulani umejua watu wenye wako na hivi umeingia pahali pageni kubadilisha tabia mpaka ushike tabia ya sehemu ulioiga si mchezo auna mtu ambaye anakupa usia auna mtu ambaye anakupa uvumilivu hauna mtu wote ambaye anakupa moyo si rahisi

ona na kuna sehemu ambayo umezoea wewe uko freedom uko vipi unaweza fanya vile unataka lakini sasa pale kuna vile utajisata unawezafikia pale uambie mwana mimi sasa inafikia wakati wangu wa ku wa kuenda hivyo ndio nilijisikia lakini nilipoingia katika Uislamu maneno ambayo alinipa moyo mpaka leo na nilipojua kweli nimepata dini ambayo iko sahihi nilipokutana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema la kalakta ni insani li hakika mimi sijaombeni majini na watu isipokuwa waniabudu ila amna chochote nachohitaji kutoka kwa riski wala udhira hakuna chochote nachohitaji kutoka kwa huyo mwanadamu hakuna chochote ichapo tu aniabudu mimi ama neno ndio nilikuwa nakumbuka mara kwa mara sisi hatujaumbwa na mwenyezi mungu kwa sababu ingine yote ijapo tumwabudu yeye tu na kile kilichonishughulisha mpaka ningiislam nko kumwabudu kwa njia na njia kwa kwa pia napata moyo na mwenyeutnja ma atakaa anamaysaha aatamoyo a e dini adini islam hakika dini yangu mimi ni uislam pia nanipatia moyo pia wakubaki na ule islam na nipokuwa naangalia familia wangu pia na wanadamu kwa wote ninahuzunika na nakuwa kidogo sipo sawa nikikumbuka sura mia moja na tatuwal asr mungu subhana wataala bismillahi rahmani rahim anasema wal asr ina insan rafikusu ila lladhina amanu waaminu salihat watawasabilhaki watawasa bilsabirini mazimungu anapa na, na nyakati amazama nasema hakika nadamu yuko kwenye hasara nadamu yuko kwenye hasara ila ladhina amanu kaatosbnak kaiminizana kwa, kwa haki akaimizana kwa, kwa haki tosobsabiri nakawa wamesubiri kwhyoaki kumbuka familia yangu hakuna mtu ambaye ameamini watu wengi wajaamini mungu washasema wako kwenye asara ao nilikuja nairobi tena maana niliandikiwa siku za kotini kaja siku ya kwanza ikawa kujaja mtu kaandikiwa tena mara ya pili nilipewa siku chache tena koti karibu nikaachiwa huruchia huru baada ya kuachiwa huru, huru nikawa nika sasa na siwezi rudi kijijini nitafute kazi maana nina lisensi yangu nina experience yangu mimi ni dereva na nikapata kazi nyingine alhamdulillah nikawa na mitihani ya wapi nitakula wapi nitalala na ninaona ugumu kusimama mskitini kuomba na ikawa hakuna mtu ambaye niamweleza siri yangu hakuna nimebaki hivo hivyo nikakuwa nimepata kazi nikaanza kazi yangu ya udereva alhamdulillah kuja pia nikapata kazi parlmen ule alipo maana alikuja mhmd akafariki huyo mwheshimiwa baada ya kufariki ile kazi ikaisha na watu wakuslimu na challenge nyingi sana pale unapomsilimisha mtu na bab aujampeleka madarasa au jamfuatilia maisha yake na kisha silimu ni kawaida hakuna mtu anambaye anaweza kasilimu na akapendwa akapendwa kwa hakuna maana hao watu kulingana na vile wanavyosikia vuma wanajua Uislamu ni dini ya kuwana wanajua kile mtu kati mtu ambaye ajengea katika Uislamu akajua isi kasomo Uislamu ni nini hawezi kachukua hakuna mtu ambaye anachukua Uislamu ni dini mzuri hakuna sasa alhamdulillah napongea sasa hii ninapoenda nyumbani wananiheshimu sana kwa sasa napozungumza na kile mtu anakubali vizuri uislamu lakini sasa shida kukubali shahada ila kile mtu mpaka islamnapoelezea kuwa nilkbashaaletpkambiabakka maana makinlinganisha mimi na wale nilikuwa nakaa na wao nashinda na na ipo tofauti wale, wale ni marafiki wangu wengine kwa ujambazi wamebaki wamebombea katika pombe wamebombea katika bangi zipo Hata sayo, marafiki zangu ikienda nyumbani ale heshima ipo kubwa sana kwa mama yangu kwayanyayanguwatuwote wakopale nymbani safamiliyangu napoenda nyumbani, nyumbani pana heshima kubwa sana baina mimi na wao ana cha kujutia chakujutia kwanini huyu kijana aliingia katika islam sahizi nimekuwa mtu bora katika familia wanakubali dini kile kmtu kimelezea anyanga iko sawa iko vizuri ila sa tatizo mekualasalmsa kijana wetu mmoja nilianza kumlingania akiwa sekondary baada ya kumaliza sekondary

bana na katika watu ambaye pia wanakaribk wana na, karibu na watu sawa eh? Inakuwa kule kukaa naboswako inampelekea mtu hata kachukia ile dini Kwa jinsi unavyomzungumzia jinsi unavyompelekesha pelekea mtu dini. Kama unajua labda umekana mtu ambae hivi karibuni ni vizuri hivi, natakiwa kuwa hivi <coughs> tani kama bosi ambaye ninakaa naye sahizi mimi kutokea nianze kufanya na watu kazi sijakutana na huyu muislamu wamezalika kwa dini ana tabia kama hi mwenyezimungu ambariki sana ambariki sana bosi wangu ambaye niko sahizi mahamud ambariki sana mke wake na ni watu ambayo wanaukari na ni watu ambaye nipokwanza kusikia nimetoka katika dini nyingine nimesilimu na nimefikia hapa wao wamechukulia kwa uzito mona wamechukulia kwa uzito na mpaka saa hizi ni watu ambaye wameweka heshima baina ya mimi na wao wanajua huyu ni mtu ni hivi wanakupeleka exactly kulingana na vile uislamu unavyotakikana mashaallah mezumungu wa amusdshefidunia waakhira namjalie na na mjalie mwisho wake mwema inshallah kwa hivyo pia ambao wameajiri watu ambao wamesilimu ni vizuri kukaa na mtu vizuri ili aone uzuri waile dini na pate utamu wa ile dini yake react kwa mtu kwa kuwa ni mwajiri wake mwajriwake kplekea mtu amevunjika moyo ame... pia mtu kama amesilimu ni mtu ambaye ana challenge nyingi sana ni mtu, tabia, kushika tabia. Kwa me, me juzi ameanza kutereza tereza unaanza kumukumu mona hii tabia jazoee ii ni tabia mpya tabia mlekelekekamekua mtu mzima sasa tabia kabla ingia katika damu yake wewe umezalika kwa dini we mwenyewe nakuwa si vizuri kusimama na huyo ameingiaje natakana juhudi kubwa sana mwona ni vitu ambazo zijipendekezeka kuwa katika islam